Hein? Was ist das denn? Was? Ah, zubi. Ah, bitte, zubi. Du tuke, wana. Nisikize, Mike. Sasa muda kwanza kuja nini nyumbani imeagaje? Imekuaje? Mimi nimetoka saizi mkukumbuku inakuja watoto wetu. Nimeogopa kulala peke yangu. Sasa mimi siwezi kuondoka mimi tatu hapa. Nasema hivi, rudi kwenu mimi sihitaji. Niache mimi na maisha yangu. Nataka mwanze kunisababisha matatizo. Niache na umaskini wangu. Basi nisaidie taulo nikapata. Ah, wewe niache bwana. Bwana tuje taulo. Bite nini? Bite, hebu niache, niache. Acha bwana bite. Ah. Niache. Acha bwana. Bwana nisaidie bwana. Sebite unafujo wewe. Sijapata kuona. Mama yangu tu. Unafujo wewe bite unafujo. Mzani ambapo ni chonyo au chumba hiki? Sijui. Unasikia bite? Naomba ukitoka bafuni, chukua nguo zako vaa ondoka. Mimi sitaki utani na mtu. Niacheni mimi msinilete matatizo. Mimi sitaki. Enga iko hapa baadaye. Habari enga nini? Sitaki. Vaa nguo nenda kwenu enga nini? Basi tuzika pale. Bite nisikize kwa makini. Mimi sihitaji michezo hiyo. Naomba uondoke, vaa nguo zako uondoke. Mimi sitaki. Naomba uniache kabisa. Kwani tukaenda wewe? Hebu niache, naomba niache bite. Kwani tunasumbuana? Ndio unachikisha sana. Eh? Vijana hizo mjini wote wanabaka. Sogea huko bwana. Tenda chote. Usimshike. Unaogopa, eh? Wewe unaogopa ukisikia huko bwana huo. Unachogopa kitu gani? Mbona unakumbaka mtupu bwana wewe niache mimi? Babu, wewe unauza magari. Unafanya nini? Bite, uani hayupo, kenda wapi? Shikamo bite. Haya, unatoka wapi? Ndio kwa Manu kuangalia maji. Ndio iko wapi? Niliona tu kuangalia, jana maji yalikuwa yamekatika. Kwa hiyo nikaamua niamke asubuhi nikaangalie. Bite mjukuu wangu, bite de. Hivi saa hizi unafikiri shule utaenda saa ngapi? Nimehangaika nimekutafuta nyumba nzima mpaka uani, mjukuu wangu. Hii shule sio kwa ajili yangu mimi. Ni kwa ajili yako mwenyewe. Haitanisaidia mimi hata siku moja. Tafadhali bite. Aya, nenda kajiandae haraka bwana uende shule. Mtoto. Sasa mimi hata sijui nina makosa gani jamani. Mtoto huyu. Good afternoon, how are you? Yeah, fine. You, why don't you stand up? Why don't you stand up? All of you sit down. Stand up. Why don't you stand up? Yes? Come. I was looking for much. Not so much. Ah, okay, go ahead. Stupid. Okay, students, how are you? Fine. Okay, how is the sentence of Joga? Jo?
Joga, but before doing anything, I was marking your exercise book. Nilikuwa nasema madaktari. Most of you did failures on this very simple exercise I gave you. Mefeli zoezi hili lilikuwa ni rahisi sana. I wonder, most of you don't know how to define forest. You don't know how to define forest. Shazma, forest, you fail. Shazma, forest, once you look at here, forest, you fail. Namona Isaac hapa, namona ushuhuda. Ushuhuda, shura ba? Oye shuhuda. Ehe. Juma, Fatuma, Adam. Adam, what are you, Adam? Adam. Azad, where are you? Dorcas, where are you? Nelson? There is one exercise book missing from you. Kuna Majuma hapa, kuna Ushuda, kuna Adamu, kuna... Oh, Shazmi. Beaches, where is your exercise book? Where is your exercise book? Where is it? Where is your exercise book? Mwalimu, nimesikia huku ni nani ubite? Daktari bwana. Huyu bwana hajakusanya daktari kazi yangu. Mwalimu, huyu mtoto ni kiasi kabisa. Huyu mtoto ni kiasi kabisa. Nasoma na kwanza mwalimu hii. Zaidi ya mara tatu. Sasa mwalimu, baada ya hii session, anione ofisini kule. Stupid. Come here. Lete fimbo hapa haraka. Kuja hapa. Wewe daktari bwana. Ni mara ya ngapi kusema sasa? Hapa umekuja kusoma au kucheza? Nyosha. Masa karibu. Okay, nenda usini. Nikukute usini mara moja. Haraka. Tumwa hapo wewe. Ye. Utasoma msomo. Nimekuita hapa nataka nikupe zawadi hapa shika, utaenda kusoma huko. Kitu gani Kisilas? Utaenda kusomea huko, ukisoma utaelewa. Ila naomba kasome baadaye. Kasome baadaye. Kasome baadaye. Nasoma hapa na nielewe nikunyiko hapa hapa. Mbona shangaa? Hivyo Silas una akili kweli? Akili nazo eh. Yaani umepoteza muda wako unaelekea mbavu kama huu. Hizi barua kwa pekeo tuwano wenzio. Ah! Usichana. Endelea kuongea. Okay. Wajinga nyinyi. Mbavu zenu. Nasikia tu mapenzi tu. Alete. Ugo marikani ni huko? Eh? I'm not going to be able to do it. Disiplina, una kichwani, mbavu mkubwa wewe. Uvaji wako angalia manywele hayo. Mimi ndo naitwa mwalimu Momo. Na saizi nasikia mmenipa jina jipya. Mnaniita mwalimu Mkuta. Sasa mimi nakwambia ukweli. Hii historia inajirudia tena. I'm telling the truth for the case of discipline cases. I'm very serious. Niko serious kuliko mnaofikiria. Itakula kwako. Unaweka hii shule ni ya mapenzi tuwete. Mwalimu Mungu sio mtu wa kuchezewa. Shen's time. Unanikodolea macho, unatwani macho, unatumbua macho, si ndivyo? Cockroach. Hunting path. Facing.
Stupid. Ah, stop. Nenda kule, nenda ofisini. Go in the office. Go there. Stupid. Kok. Ba. Kuko mnapo, Wewe, usilete mapenzi shuleni jinga wewe. Umekuwa ukatiwa mimba. Shenzi. Mmesimama. Eti, uba, nenda sini uko. Umba usemi. Mmefika hapa mna. Mmehamkia walimu. Toa mkono huko mjinga kubwa wewe. Wewe unaenda unavuta bangi siku hizi, si ndivyo? Unawaza mapenzi, si ndivyo? Walimu, hawa ni mijitu ambao inaleta mapenzi hapa shule. Inaona hii shule sasa ni sehemu ya kufanyia mapenzi. Eti imekuwa. Sasa mimi kwa kweli hii tabia walimu naomba nishughulikie effective. Wape barua wao. Taandika barua, jinga kubwa wewe. Na kama kidogo kama unaweza ngumu usinikunje sura. Kama unaweza ngumu mimi siogopi. Muulizeni chopa nilichofanya mwaka jana. Upapo mkubwa. Shenz. Wewe. Nini? Hizi ndio umefanyaje? Unaleta mambo ya buguruni hapa, si ndivyo? Sorry sana. Shenz sai. Pumbavu. Nyanyuka huko. Nenda huko. Wewe jojo nini? Diki nini? Toa hicho mara moja. Shenz, kamuya. Kneel down. Stupid. Go down. Tujingaje. Mwalimu Momo na mmenipa jina wao. Mwalimu Momo ni mkuda. I'm really mkuda. Shame type. Wewe weka kalio pale ya serikali. Weka kalio ya serikali. Shame. Kwanza nanga napiga. Nyanyuka mbavu. Weka pale kalio lako. Jinga. Loka nyuma. Shame type. Toa hivyo ulivyoweka mfukoni. Toa hivyo. Jinga. Unadefa ukumbavu wewe. Kaa hapo chini. Kaa chini. Niwakute hapo. Shame type. Walimu, niacheni kesi mwenyewe. In disciplinary cases, I'll deal with them perpendicular. Wait, stop there. Kwa nini uombe ruhusa? Na wewe una kesi huko? Unadhani ni mwizi utakutisha eti? Tayari umewekaje mjinga wewe? Unaita upumbavu. Mnalingia miji eti. Sisi hata kama uwe mnene, uwe mwembamba, jinga wewe. Ngoa kwetu huko. Nenda huko upumbavu. Wewe rudi hapa. Hiyo ni swali gani? Iko juu hivi. Yeye ni nini? Chupiti. Ngoa kwetu huko. Nenda huko. Stupid. Selemani. Nakuuliza unaumwa? Na sitakuwa nioma. Unahisi huna uhakika kwamba unaumwa? Itakuwa nioma tu bibi. Siamama Selemani. Kweli? Bite unatapika bite. Itakuwa homa unatapika. Wewe homa zako unatapikaga wewe? Bite. Unatapika bite. Bite unatapika, umeanza lini kutapika we? Sawa. Nitajua tu. Yaani bibi huyu ana jema. Potelea pale chakula tabia viatu. Nikirudi huko nitapata majibu. Sasa bibi unaenda wapi?
Twende chooni. We kojoa nimekwambia. Sam kojoa nite. We koma we. Shika. Bibi unanipima? Kelele wewe. Nakupima nini? Wewe nguchilo. Una mimba? Mimba? Yoko. Ina maana unjui haya toka. Toka twende. Una mimba wewe? Pumbavu wewe. Mimi. Wewe una mimba? Sina mimba vipi? Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Twende na nini kwa vile nikupeleke polisi sasa hivi. Mambuzi. Twende kule nyusha wewe mwanamume wako. Njoo ndani. Unashuka? Njoo mara moja. Niambie. Bwana, mimi nimekuja hapa nyumbani kuna matatizo. Matatizo gani? Kwanza hapa niko mimi nijiapita. Bite wewe ni mjamzito? Eh. Ya nani? Ya kwako. Thank you.
Bana, usalama upo, usalama upo. Na nyumba iko vizuri. Karibuni. Karibuni hapa ndio kwenyewe. Sehemu ndio kama hivi. Ndio hapa mazingira yenyewe na rangi ninayoona. Yako vizuri. Yote hivi watu wamejaa. Bana, ni usalama tosha hapa. Hakuna shida. Karibuni sana. Asante. Ndio kama hivi. Nimepaona mazingira. Chumba kiko quality. Safi. Single tiles. Kama Ulaya vile. Kiko vizuri. Umeona? Chumba ni kizuri. Tumekipenda. Au unasemaje? Pazuri. Lazima ukubali. Kitu kizuri kinajiuza. Umeona? Ndio maana na mimi nikasema niwachambulie mahala ambapo takuwa na nini? Na usalama tosha. Hapa ni usalama tosha. Sisi hatuna neno. Kiukweli tumekipenda na mwenzangu. Ila sasa kwa kweli ulisema kodi ni 50,000. Chumba ni shilingi 50,000 na tunachukua kwa miezi 6. Lakini sisi tunaomba tulipe miezi miwili kwanza. Kwa sababu tulikotoka tuna matatizo kidogo. Okay, kusiwe na taa. Ili hapo usiwe na shida ya udalali. Huwa haina nadhani ndio mazingira. Sasa naomba utusaidie tukupatie 20,000. 20. Sasa sikiliza. Kwa kuwa mmeomba, maana waga wanasema kila ambaye hupewa au sasa na mimi nitafanya utu ubinadamu yani. Ongezeni shilingi 10,000 angalau iwe 30,000. Tulikuwa tuna matatizo kidogo kama tulivyokuambia, kwa hiyo hali yetu haipo vizuri sana. Kwa tunaomba tutusaidie kwa hilo na Baba, tunaomba utusaidie. Baada ya kidogo tukupatie pesa za baki. Okay, usio na mbaya. Mimi mizunguko yangu leo niko huku na kazi ya dalali na hiyo. Leo niko, kesho niko. Kwa hiyo ningependa promise sana saa sikuwa kwamba lini nifuate pesa yangu. Basi hamna shida, karibuni. Haya, asante. Basi tunaenda tiko pesa na pata. Na hapo si pale tunatoka kwa mangi pale tulipopita pale. Pale kwa mangi pale. Sawa. Asante, tunashukuru sana. Basi hamna shida, tunaweza tukamuona mangi. Hapa mambo vizuri. Hapa mambo vizuri. Kazi imekuwaje? Dah, kazi ni changamoto. Nimezunguka mji mzima nikitafuta kazi. Haisi kwa kweli kazi ni ngumu kupata. Ni ngumu kwa kweli. Nimezunguka sana. Ila nikapita sehemu moja, nikakuta kuna car wash. Nikaongea na mabosi wa pale, wakaniambia kwamba naweza nikaanza kazi pale. Ila mwanzoni watanipa mshahara wa shilingi 4,000 kwa siku. Ila nikifanya kazi kwa muda mrefu kidogo, wataniongezea, watakuwa wananipa 7,000. Sio mbaya hata ya shilingi 4,000. Lakini mimi nachowaza, 4,000 ni ndogo. Sisi tuna majukumu, tuna mambo mengi ya kufanya. Chumba hakina kitu, si wenye tule. Nafikiri ile itatumudu kweli. 4,000 ni kubwa sana kwa siku. Kikubwa malengo tu. Utabaki nyumbani kati yako kwenye mambo yetu.
mwaka mmoja na miezi mitatu, tayari Bite alikuwa ameshajifungua mtoto wa kike. Hapo ndipo stori mpya ikaanza katika mapenzi yetu.
Sasa, bwana Michael. Naam. Nimekuita hapa. Nilikuwa nataka tuongee swala la biashara. Sawa sawa. Naitwa Madam Joy, nadhani unajua. Nakufahamu vizuri kabisa. Nimekuita hapa nimependezwa na wewe za wewe ulivyo, unaonekana kijana mstaarabu, mwaminifu. Okay. Sasa mimi nina kampuni yangu hapa. Kuonyesha. Ni moja ya kampuni yangu ambayo iko Morogoro. Ndio ndio. Nilikuwa nataka uwe mfanyakazi wangu, unachukua bidhaa zangu huku unanipelekea Morogoro na kurudisha. Nashukuru sana, hata mwenyewe nahitaji kazi kiukweli. Kwa sasa sina kazi, nimekaa tu nyumbani. Kwa hiyo ukinipa kazi nitafurahi sana. Utakuwa unapokea 200,000 kwa kila trip moja. Dada, mimi nashukuru kabisa. Hiyo ni hela nyingi sana kwangu na sikuwa na kazi. Kwa hiyo unavyoniambia hivi naona kama Mungu amefungua njia zangu za mafanikio. Kwa kweli nitakuwa mtii, nitakuwa mwaminifu sana kwako. Alafu kitu ambacho sikukwambia, mimi na mke na mtoto mmoja. Kwa hiyo kazi ina umuhimu sana na maisha ninayopitia ni magumu sana. Msijali, ni vitu dogo sana kwangu mimi. Cha muhimu tu uwe mwaminifu, uwe mkweli na msiri, maana hizi biashara ni za siri. Sawa sawa. Basi Jumatatu nitakuta kwangu ili uweze kupokea maelezo zaidi na zaidi uweze kunielewa na utaanza biashara wiki ijayo. Sawa, ila nikwambie kitu dadangu. Yaani natamani hata hiyo kazi ingeanza leo. Yaani natamani kabisa kiukweli. Wewe malaya unafanya nini? Bite. Bite kitu gani? Hebu nisikie mtoto. Samani. Samani kitu gani wewe unafanya nini hapa? Yaani mimi najua uko kazini unatafuta hela, kumbe umekuja kukaa baba na mama zako mnakaa mnakula bata. Sisi hatukula bata na mwanangu. Eh? Biti. Kitu gani? Afya malao, unakuwa una. Biti, biti, biti. Acha. Biti, mbona unakuja? Biti, biti. Ah, hebu biti, hebu tati, biti na kuomba. Unamsema na yangu kuliko mimi. Wewe, sisi. Biti, nisinishike. Biti, nani nakwambia kitu vya ajabu namna hii? Eh? Wewe unataka kutoa nyuma. Namba leta mtoto. Namba leta mtoto. Namba nisikize kwa makini. Sawa. Kama wewe mwanamke kaka. Sawa. Yaani unakaa na malaya zako, si ndio? Mimi naibia maisha yangu, mlibia mimi kila kitu changu kwa malaya zako, ndio? That's it. Shezwe. Ni kuone mbwa mmoja. Naomba nikupe, naomba. Wewe. Dada samani. Kwa azi yangu mimi nilivyo, mimi ni malaya. Naomba nisamehe. Hapana. Hapana kwa kweli. Siwezani na hizi mambo. Unaacha kaka kaini. Naita mimi malaya na mjua. Inajua maisha yangu. Bite mjukuu wangu. Ha, jamani wao. Mjukuu wangu maskini. He, mtoto jamani. He. Mm.
upite. Huyu ndo mtoto wako? Basi, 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 basi mjukuu wangu, basi nyamaza. Basi, twende ukaniadisie ndani. Begi liko wapi? Na huna hata begi jamani. Maskini, ah, twende mjukuu wangu. Bite, haina haja ya kulia. Kwanza huyo mtoto uko ndani umemwekea neti? Ndio bibi. Sasa huu muda ndio nataka uniambie kila kitu nipate kujua ulivyotoroka hapa nyumbani na huko ulikoishi. Nataka uniambie na mpaka umerudi umekumbwa na nini na umepatwa na nini. Tena umerudi ukiwa huna nguo. Hivyo ulivyo, ndivyo hivyo hivyo. Sio wewe wala huyu mtoto wako. Kwanza bibi, mimi naomba radhi. Kwa nilichokifanya, nimefanya kosa kubwa, nimekukosea. Najua ulikuwa katika wakati mgumu. Naomba unisamehe. Mimi naisha kusamehe toka siku ile ulipokuwa sija kuona, nimelia, nimetafuta, nimebembelezwa na watu. Watu wameniliwaza, wameniambia shukuru Mungu, nikashukuru, nikajua umeshakufa, basi nilikusamehe. Kama umekufa, basi Mungu akupunguzie adhabu. Na kama uko hai, basi Mungu akuweke uwe salama urudi. Na kweli malaika na mizimu imenipokelea leo umerudi. Bibi, mimi nimeamua tu kurudi kwa sababu kule nilipokuwa naishi na ule mzazi mwenzangu tumeshindwa kuelewana. Toka amepata kazi amekuwa ni mtu ana wake. Amekuwa ni mtu ambaye yuko busy na wanawake wengine. Yaani mtu ambaye hajali familia yake. Hatujali mimi na mtoto. Muda mwingi ipo kazini. Mimi nikaona tu bora nirudi tu nyumbani nipumzike. Bite mjukuu wangu. Hivi unafikiria mimi nilikuwa katika hali gani? Au ungenikuta nimekufa? Wewe bado mtoto mdogo. Mimba ya kwanza.
Unanitoroka baada ya kukwambia mimi naenda kuchukua askari nikamkamata yule mwanamume aliyokupa mimba. Ukanitoroka kiaina unachokijua wewe sijakuona tena. Ungekufa mjukuu wangu je? Wewe ndo mtoto pekee kwangu mimi. Mimi nimekulea kwa maadili yote, nimekupeleka shule mjukuu wangu usome. Ili elimu yako itakusaidia, mimi leo nipo kesho sipo. Na mimi nimeshakuwa mtu mzima, naweza kufa siku yoyote. Wewe utaishi katika maisha gani mjukuu wangu kama una elimu? Lakini yale yote ukuyajali, ukaona bora ufanye unavyotaka wewe. Mama yako alizalia hapa nyumbani. Nimehangaika nayo yeye mpaka Mungu kamchukua. Kaniachia wewe. Nimekulea kama mtoto wangu. Kwa sababu mama yako alikuwa ndio yeye peke yake. Na yeye kaniachia wewe mmoja hivyo hivyo. Nikaona wewe ndio mwanangu. Na wewe huna mama, huna baba. Mimi ndio baba yako, mimi ndio mama yako, mimi ndio bibi yako, mimi ndio kila kitu. Leo mjukuu wangu unafanya vitu vya ajabu. Mambo yote niliyokuwa nimekuelekeza ni bure. Umefanya uliyoyataka wewe, unapotea, unataka mimi nife. Kwa mfano ulivyorudi leo ungenikuta nimekufa. Ungeingia nyumba gani mjukuu wangu? Au majirani hapa wangekutazamaje wewe? Kosa langu nini? Kukupeleka shule, kukufundisha maadili mazuri au kukulea? Bite, kwa kweli umenikosea sana, lakini kwa uwezo wa Mungu na jinsi nilivyokuwa naomba, malaika mizimu wamekurudisha, na huna pengine ulipokwenda ni hapa hapa mikononi kwangu. Watu wamenipa maneno hapa we na kuniliwaza mpaka nikakubuhu, nikasema basi tena. Na huyu kafa kama ilivyokufa mama yake. Tena huyu kafa na mimba, bora mama yake alizaa mtoto akaniachia. Ghafla nakuona kama malaika au mzimu bila kutegemea. Ukiwa mzima na mtoto wako mkononi, umeona faida wewe mwanamume wako? Leo umerudi wapi? Ndio maana bibi nimeamua nirudi nyumbani. Pia najua kama nilifanya makosa. Naomba nisamehe, sio wakati tena kuongea maneno makali kama haya. Umlee yule mtoto, bado mdogo yule. Sawa. Nakuelewa bibi. Haya, wewe sema hivyo tu umenielewa, kwa sababu mimi nakujua wewe kigeugeu. Hicho kichwa chako ngogo hicho. Bibi na hujaacha tu hilo neno. Je, basi mimi nikamwangalie. Kamwangalie kama anajitupa tupa, kwa maana nyumba ina mbo hii vita. Hey. Mungu mwache aitwe Mungu. Namshukuru sana Mungu.
nikufungulie mimi ndo nakupa pombe? Mbwa wewe. Odi. Odi. Karibu. Asante. Karibu. Asante. Pole na kazi, baby. Asante baba. Sio mwenzangu nani na unatokea wapi? Mimi naitwa Michael Mgenzi. Mm-hmm. Ni mwenyeji wa hapa hapa Madafu. Mm-hmm. Lakini ni mhamiaji tu. Mm-hmm. Mi kwetu kabisa nilikozaliwa ni Mbeya. Mm-hmm. Ndiyo. Sasa nikusaidie nini au unasemaje? Kwanza kabisa bibi, nitaomba unisamehe. Mm-hmm. Najua nimefanya mengi ya kukuudhi. Na nikizungumza hapo unaweza kujisikia vibaya, ila nimekuja ili kuweka mambo yaweze kwenda sawa, na unisamee, unipokee tu kama mwanao. Mimi ndio kijana ambaye nimezaa na mjukuu wako. Mm? Unasema? Mimi ndio kijana ambaye nimezaa na mjukuu wako. Yaani wewe ndio kidume ulioharibu maisha ya mjukuu wangu, si ndio? Hivi wewe mtoto, unajiamini kitu gani ulivyokuja moja kwa moja mpaka hapa? Kwa hiyo umeona ile kesi imeisha, eh? Siwezi kukukamata mimi wewe. Kwa kuwa ulitoroka na ukamtorosha mjukuu wangu. Ukaona umeshapona tena. Nikiingia ndani nikichukua panga, mimi naweza nikakukata kata mapanga wewe. Na nikaenda nikafungwa nikafia huko kwa jela. Kwanza nishazeeka. Wewe mtoto, mbona una haya wewe, wala hujui vibaya wewe? Eh? Wewe mtoto umekuwa kama kauzi usikubali nazo wala mafuta. Nyabe sana wewe, huna msaada nyumbani wala majanini. Unakuja moja kwa moja mpaka hapa mingo amempa bipeme. Sasa hizo samani zako ndio unamfanyisha yule aendelee na shule? Au malengo yake yatatimia na umeshamharibia? Sasa kuja hapa maana yako nini na kuniambia hivyo ili iweje? Nimekuja hapa ili kupata msaada. Bado nampenda mjukuu wako, na kwa sababu ni mzazi mwenzangu, kwa nilikuwa nahitaji kuishi naye, nimuoe kwa ndoa, niweze kuishi naye kufuata taratibu zote ambazo zinatakiwa. Ila nimejaribu kumtafuta, kuzungumza naye, imekuwa ni tofauti, hajataka kunielewa. Na mimi sipendi kwamba aishi kwa taabu na mtoto wangu aishi kwa taabu wakati mimi babake nipo, hapana. Ndio maana nikaona nije hapa kuongea na wewe mlezi wake, unaweza kuzungumza naye kama mlezi akakuelewa. Pumbavu mkubwa wewe. Yaani unakuja kunitonesha kidonda kama ulivyosema nini? Mimi kanisha kudanga. Mimi nimeshaharibikiwa, nitapata faida gani? Mimi leo mzima, kesho nimekufa. Mjukuu wangu wewe unamweza wewe? Au unataka atange tange na hii dunia? Na mimi unayeniambia hivyo, mimi mshenga wako au mweko wadi wako? Wakati mnapatana na huyo bite huko mnapeana mimba, mimi ndo nilikuwa kuwadi wako? Wewe mbona huna heshima wewe mtoto? Huna wazazi wewe?
ambao waliokulea katika malezi bora, heshima na adabu, huna wewe. Ndio maana unalopoka lopoka ovyo tu. Unaweza kuniambia maneno haya mimi? La. Una Mungu wewe mtoto wewe. Tena wewe mtoto una Mungu ole wako. Pumbavu mmoja wewe. Na wewe binti atakutambua, atakuja hapa. Nitamwambia maneno yangu kwamba huyo mbwa mwenzio alikuja hapa. Haya maneno kwa binti yatafika. Mimi ndio mshangao wako. Eh. Mimi naona bora utoke uende. Maneno yako yameshafika, naona kama unanichefua vile. Asante, mimi naenda. Wewe naenda tu bwana. Bibi, mimi natoka mara moja. Unaenda wapi? Naenda hapo mara moja. Hebu kaa hapo kwanza tuongee. Huyo mwanamume wako alikuja hapa. Maana sijui mwanamume wako. Sijui bwana wako. Maana hata sielewi. Au baba watoto wako. Amekuja hapa. Amekuja? Eh. Nani kamleta? Sasa mimi najua. Mimi naona mtu tu amekuja hapa. Na kuja yake anasema kwamba anataka akutolee posa ili mkaishi pamoja, mumlee mtoto wenu. Na nani? Na mimi. Mwanaume tukaa mevurugwa. Kwanza hilo swala kuniambia amefika hapa, mimi nalishika kwa sababu hata siku moja bibi sijai kumuelekeza hapa kama mimi naishi hapa. Kafika vipi? Na pia bibi, kitu kingine naomba tu, atakapokuja kwa wakati mwingine, mimi naomba mtimue. Ina maana wewe mtoto unamlea wewe, si ndio? Lakini wewe kumbe yule mtu humtaki. Ulikubali vipi mpaka akakupa mimba na mtoto ukazaa na mkatoroshana? Bibi yao soma swala sasa kukaa chini kwanza kujadili ilikuwaje. Hebu tulia hapo, usinichanganye. Sikiliza wewe. Mimi usiniletee akili chafu. Mimi ndio na akili chafu kuliko ni wewe. Kwanza umeshaniharibu akili yangu kupata hiyo mimba na kupotea mapolini huko kwa huyo bwana. Alafu sasa hivi unaniletea jeuri kama hiyo. Bibi, hayo maswala ya kuongelea zamani yalishapita. Ilikuwa tuongee kipindi hicho. Sasa hivi tuongelee wakati ambao upo. Mimi ule mwanaume simtaki kwa chochote kwa vyovyote. Abaki na maisha yake, nibaki na maisha yangu. Kama ni mtoto wangu mwenyewe nitamlea. Kwa hiyo kuzurura ndio unaona kuzuri. Baada ya kuchukuliwa na huyu mwanamume kwa kaina huyu mtoto huyu. Huyu mtoto mbona balaa jamani? Lo. Makubwa. Kila kitu nimekupa umesusa. Namtaka mama. Ah jamani, furahi kidogo eh. Furahi na mimi basi. Mtoto wangu huyu, majina wa bibi yako Kwini. Umemwona mama? Anjo. Kwini. Anavyolamba huyu mtoto jamani. Jamani analamba mtoto.
Na unishukuru mie mjukuu wangu, mwanangu. Mimi mamako mkubwa unishukuru. Maraviziwa, maraviuji, nikuogeshe, nikubebe mgongoni, ona mwanao. Kisha zoea kikombe, unake ndio nampia maziwa umo. Lakini sio mamako, ulevi kafanya kama dili. Hivi jamani huyu mtoto kweli atakuwa, Mungu aniweke mie mtoto akue huyu. Hivi wewe Bite, wewe unajua ulevi una faida? Mtoto ana miezi sita tu huyu. Lakini wewe umeshaanza usharati. Wewe mtoto unamtakia heri kweli wewe? Ah, mwangalie mimi macho unavoniangalia kama balanguru. Ulevi una mambo mengi mabaya. Una magonjwa zinaa ulevi. Una magonjwa makubwa makubwa. Eh? Unataka upate magonjwa uumie? Mimi niangaike na huyu mtoto, si ndio? Wewe unanitakia mema kweli mimi au unitaki wewe unataka mie nife? Unataka nife? Hivyo mtoto mimi saa zote huyu niko naye. Maana nikaombe huko maziwa kwa watu, nimkorogee nimpe anywe, nimpe viuji, nimbembeleze. Kwa nini lakini unanirudisha kwenye ulezi? Nimemlea mama yako. Nimekulea wewe. Na wewe naye unanipa mtoto wako unaendelea kumlea. Ulezi mimi utanitoka lini jamani? Hey. Ukiambiwa wewe unasikia. Nimekuzindilia wewe, nimeshindwa kuna kulichukuliza mimba. Mimba uliyolichokoza matokeo yake ndo haya. Kaa utulie umlee mtoto. Huyu ndio ulikuwa unamtafuta. Sasa inakuwaje unanitelekezea mimi hapa unaenda kufanya umalaya huko? Oh, jione wenyewe afya yako ilivyo. Hivi niongee na nini mpaka upate kukubali wewe na upate kuelewa? Niongeje? Maana mdomo ndio huu unasemea unisikii. Ah, nionyeshe mdomo mwingine wa kukuambia wewe kuingia kwenye kichwa chako cha ngogo hicho. Yaani hata akili moja una, hiki kichwa ngogo hiki, una akili kabisa. Yote naongea kwako yanaingilia huko yanatokea huko. Sawa bibi, nimekuelewa, mimi nimekosea, nisamehe. Tabia yako mbaya, mtoto alelewi hivyo. Unishukuru mimi niko hai. Nalala naye mtoto, nambeba, nampikia viuji, nampa vimaziwa na nyonya. Wewe unahabuka tu, unahabuka tu kwa wanaume huko. Ulivyokuwa huna hata haya, mtaa mzima watu wananishangaa. Mimi nakuruhusu wewe uende ukalale nje wewe. Mwangalie pua, kama uji sio sukari. Unanichekea mimi mwewe, nitakutia makofi wewe, kunguru wewe. Bibi, tatizo unaongea sana. Mimi naomba tunisamehe. Ilitokea tu bahati mbaya.
Nimeharibia siku yangu, nimepotezea mtu wangu hapa, nilikuwa nimekaa, nimefika sifanya chochote. Bite. Wakati tunafanya malaya. Halo? Hey. Halo, embo naomba unisikilize kidogo. Sikia we kijana. Huyo binti ni binti yangu. Na mimi nilimsomesha ili awe na maisha yake mwenyewe mazuri. Lakini wewe ndio uliomharibia maisha. Wewe ndio chanzo ya hayo yote mambo. Unanielewa vizuri? Umembebesha mimba, mkatoroshana huko, sijui mmeozeshana. Sasa amerudi unanipa hizo habari. Mimi hazinihusu. Mambo yangu nilishamaliza. Kwa hiyo hiyo ni juu yako. Kwanza wewe sio mumewe. Wewe umetoa posa. Sasa wewe unakuwa na mamlaka gani ya kuzungumza maneno hayo? Eh? Sasa bwana tafadhali. Naomba usipige tena simu yangu. Mimi kesi ya huyo mtoto nilishaimaliza. Siendelei na kitu kingine. Hiyo ni juu yake huyo binti pamoja na wewe ulioharibu maisha yake. Umenisikia wewe? Usipige tena simu yangu. Mbwa wewe. Thank you.
Koma we. Hivi wewe kijana unanitafuta nini mimi? Eh? Nakuuliza wewe, mimi unanitafuta nini? Mbona umeniandama sana kwa matatizo wewe? Wewe ndio chanzo cha kuniharibia huyu mtoto. Mtoto akua hivi mwehu unamnaye anakaa uchi ovyo hivi analewa pombe. Mtoto alikuwa mstaarabu, nimemlea kwa maadili yote. Lakini wewe ibilisi mmoja wewe. Uliomharibu mjukuu wangu kumpa ile mimba lako na kumfukuza huko ulikokuwa, ndio matokeo yake kawa hivi. Wewe koma. Funga domo lako. Tena wewe mtoto muuaji, sio bure. Unacho unachotaka wewe. Unataka uitoe roho yangu ifanye mkanda wa saa yako ya kuvaa mkononi. Tizame kwa usiniangalie mimi namna hiyo. Unataka kumtoa roho yangu nikifa mimi ili huyu msurumu wa nyumba, si ndio? Ndio maana unamnyenganyenga, sawa? Hapana, mimi nimemkuta. Wewe kelele wewe, funga domo lako. Pumbavu mmoja wewe. Lo! Wewe mtoto hutosikia maisha yako yote. Utaishi katika maisha haya mpaka lini? Bibi, mimi sijamsababisha wewe na hali hiyo. Nimemkuta tu njiani akiwa katika hali ambayo sio nzuri. Nikaona si vyema kumwacha kwa sababu namfahamu, nimsaidie aweze kufika nyumbani. Ndio nikamchukua kumleta hadi hapa. Wewe kijana kwa kweli hapana. Wewe kuna kitu unachotaka. Wewe. Amka hapo. Bibi mimi nimechoka. Ah, umechoka, mimi ndio niliokuchosha. Aya, toka hapo uingie ndani. Nyanyuka.
kwenda kule wewe. Saidi. Sauti. Mtaa hapa. Mimi kimponi.